Hey, mambo vipi? Je, ushawahi kuonaga picha kama hizi zina trend mtandaoni? Kama mwaka jana Disemba ziliwahi kuvuma sana kwenye Instagram, TikTok status na sehemu kama hizi. Leo nitaenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza picha kama hizi kwa idea ulionayo wewe. Kwanza kabisa anza na ChatGPT kwa ajili ya kugenerate idea yako unayotaka wewe. Kwa mfano, hapo unaweza kuandika lugha yoyote unayotaka wewe. Kwa sababu natumia Kiswahili, uliona nimeelezea kwamba nahitaji nione mtoto anaokimbizwa wa Kiswahili na vitu kama hivyo. Andika unachojisikia wewe kuandika. Then after kuandika utaona ChatGPT inakupa maelezo na unaweza ukaiambia shorten, andika kwa Kiingereza, au pia unaweza ukaiambia naomba ushorten hayo maneno kidogo, vitu kama hivyo. Baada ya hapo utatumia the same site ile ya kwetu ambayo inaitwa Microsoft Bing, bing.com. Ukiandika kisha unajiunga, then unaenda kwenye inspired, then unaenda kwenye images, utafika kwenye sehemu nilofika mimi hapa. Then hapo ndo sehemu pekee utapoweza kuselect na kuandika yale maneno uliyakopi kwenye ChatGPT. Utayakopi na kupaste hapo. Baada ya hapo utabonyeza create, nayo utaona picha zako kama hizo zinatokea hapo. Kama umependa au hujapenda unaweza kubonyeza create tena na maneno yatarudi hapo. Then kama unataka kitu iwe realistic, isikae cartoon, basi usisahau kuandika neno realistic mbele. Hapo unaweza kuadd a lot of things, kama vile kuwe kuna miti, milima, kuwe kuna mvua, kuwe kuna nini, chochote unachokifikiria, then ndo sehemu yako pekee ya kuandika. Umeona? Yes, kama hapo utaona nilikuwa nimeamua kwenda kuedit vitu baadhi na nikaenda kuadd nikatoa 3D animation, maana 3D animation nimekaa katuni sana. Nikatoa nikaacha tu neno realistic, nami nikasema create, na utaona hapo AI itafanya kunitengenezea tena hizo picha, lakini this time itajaribu kudeal na realistic na sio 3D animation. Na kama unavyoona picha hizo hapo, remember hizi ni AI, usitegemee 100% itakuwa sawa. Sometimes macho yanaweza kawa yamecheza, vidole vikawa vingi zaidi, lakini ukiona umepata errors kama hizo, wewe endelea kucreate tena na tena paka pale utapopata tool yako, picha yako ulioipenda. Remember, kwa siku moja unaweza kugenerate paka picha 15, na zikipita hizo picha utabidi usubirie kama dakika kama masali moja au mawili ili upate tena muda wa kurudia tena. Vitu kama hivyo, na kazi ni rahisi hivyo. Kama umependa video yetu, basi usisahau kulike video hii na kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, ili tuweze kufika milestone yetu ya subscribers 1000. Nawe tutaonana siku nyingine. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.